Hizi ni mbekse na mbekse juu ya hewa. Oh, mbekse in the sky. Vidole mbekse in the sky. Okay. Vidole mbekse in the sky. Nani etunduki hapa. So mimi nime maintain ya. Nauliza nilienda wapi, kidogo sola ndo inachoma. Fast foot forward, keep walking. Siko shua naenda paka wapi, najua mita kanyaga lami maze. Ishu ni nikia tukani. In the long run, mina dai maganji. Hey, mbekse juu, jumu kwa nilijamini kabisa. Nimbekse juu, wa Kenya wenzangu na tesa kabisa. Mbekse juu, ya wale who shed some light kwa giza. Peace for violence, amen to a better Kenya. I know we gonna do it. Sindo ma moonwalker, sare kota za pesa kidogo. Sindo ma kingfisher, kaa fire song na kiti pia. Hey, kai kubambi kubambi, wachana nayo, I will make better my G. Pressure ni poison, na ilipi. Bigger filter, kai GP. Free will fast and a peace of mind. Na sacrifice vitu mingi. This is that part when negativity you jitokeza kwa wingi. I be that guy mwenye kuchanga na psych for deadly. Alafu peace yanze na mimi kabla nisipame ku preach ni leave it.